kilango kuja governor nundu nuku sioka kibilani na tuukunia kula na tutakeria kwenye kula ila tuukuna onaku utakibitisha na tuikuna na uo nundu wa mateso ala tunonisye ni mikola nangi nenga ne onyo kwa mikola kana this time tuinenu pagwa na tumesikia mama gavana wa Kitui ameweka divorce na sisi hatutaki kutanganywa tena sababu alitutanganya kutuletea ajendi wa kununua asali hakuleta akatutanganya kutuletea ajendi wa kununua ndengu zetu hatukumwona akatutanganya habari ya kutujengea maji hata wale hakuna hata tone moja ya mahala amejenga maji. Sasa hiyo ni uongo mtupu. Anatoa ahadi za uongo na sisi tunataka mtu mwaminifu anayetoa ahadi na anatimiza. Sio kutuandaa kama watoto. Sisi ni watu wazima. Na taabu zetu tunataka mtu anayeziangalia. Sasa mtachangua nani? Sasa kwa wakati huu tutamurutisha Julius Malombe. Awe ngawa na wetu tena. Na Muislamu mtaki? Sisi huyo anaitwa Muislamu. Amekaa kazi ya PC anafanya huko na kuna kitu alifanya huko waita. Sasa yeye anaona jiji na atuoni. Wakati alikuwa VC, alitengeneza kwao Migwani. Hako fikiria watu wa sehemu nyingine. Sasa anataka eti tumchakue atengeneze Migwani tena. Sisi hatuwezi kukubali kuadaiwa. Sisi tunataka kumchakua Malombe aendeje kazi yetu. Na mtu anayejua masilahi yetu. Mtu anaweza kuangalia vijana wetu. Kwa hivyo hatutaki kudanganywa na watu wengine wanaotoka kando kando shauri ya kutengemea pesa ambao hawajiwezi. Sasa sisi watu ya waita hatutoe kubali hawa wote wawili kuwachakua. Mm. Mm. Unataka Malombe tu. Sisi tunataka Malombe, hakuna mwingine. Sawa.